Habari na karibu katika vipindi vyetu vya nishati endelevu na ujasiriamali. Katika kipindi cha leo tutatoa mwongozo wa kuanzisha biashara ya kuchomelea vyuma na mambo ya kuzingatia ili shughuli hiyo ifanyike vizuri na kwa usalama. Biashara hii ni muhimu hasa ikizingatiwa kuwa shughuli nyingi za kibinadamu kama vile ujenzi, usafiri na kadhalika zinategemea matumizi ya vyuma. Ili uweze kufanikiwa katika shughuli hii, ni vyema ukazingatia mambo haya muhimu: ujuzi, masoko, usalama mahala pa kazi na vitendea kazi. Biashara hii inapaswa ifanywe na watu wenye ujuzi unaoweza kupatikana kwenye vyuo kama VETA. Ujuzi huu vile vile unaweza kupatikana kwa kujifunza kwenye karakana za mafundi waliobobea. Hivyo, kama huna ujuzi huu, ni vyema kumtafuta mtu mwenye ujuzi huo unayoweza kumwajiri. Ni muhimu kuanzisha biashara hii maeneo ambayo yana uhitaji wa huduma kama vile sehemu zenye shughuli za ujenzi na uunganishaji vyuma. Pia, muhimu zaidi kuweka biashara yako kwenye sehemu inayofikika kwa urahisi ili kupunguza usumbufu kwa wateja. Unaweza kuamua kuwasubiri wateja wako wakuletee oda katika karakana yako au kuwafuata na kuomba kazi pale unapoona fursa hiyo. Kama mtaji wako unaruhusu, unaweza ukanunua malighafi na kutengeneza bidhaa kama vitanda na viti na kisha kuviweka kwenye karakana ukingoja kuuza. Ni muhimu vile vile kuzingatia usalama wako na watu waliokuzunguka kama wateja wako, wafanyakazi wako na wapita njia, kwani wewe kama mjasiriamali una wajibu huo kisheria. Mimi kama fundi wa welding au kuchomelea, kabla sijaanza kazi natumia vifaa ili kwa kuweza kujikinga na ajali itaweza kutokea katika kazi. Ninaanza kuvaa jaketi, ambalo jaketi inanisaidia kuchafuka nguo niliyovaa ndani na pia kunikinga na miale ya moto wa mashine ya kuchomelea. Ninavaa kofia ili kuepusha na kitu kinachoweza kudondoka kikaniumiza maeneo ya kichwani. Navaa gloves ili kujikinga na shoti na pia kujikata, na pia inaniwezesha kushika kitu ambacho kikiwa na moto. Na gloves pia ninazopendelea inakuwa ni za ngozi ili zisiweze kupitisha shoti ya umeme. Ninavaa viatu vya selfu ili kunikinga na vitu vyenye ncha kali visiweze kunitoboa. Katika karakana ya welding au ya uungaji vyuma kuna mambo makuu ya kuzingatia kabla hujaanza kufanya kazi yoyote. Jambo la kwanza muhimu ni usalama. Na usalama kwanza lazima ujue usalama maana yake nini. Usalama ni ile hali ya wewe kuwa huru na majanga na hatari. Na ukishaingia katika karakana yoyote ile ya ufundi wa uungaji vyuma, kitu kikubwa cha kwanza unatakiwa wewe uweze kutambua hatari zilizokuzunguka pale. Hatari zilizokuzunguka katika upande wetu sisi waungaji vyuma, mojawapo kuna moto unaosababishwa na uungaji, alafu kuna umeme unaweza ukapata shoti ya umeme kwa sababu tunatumia umeme katika kuunga, na kuna vitu vizito vinaweza vikakuangukia. Kwa hiyo ukishagundua zile hatari zilizopo, kitu kinachofuata sasa ni wewe kuangalia utakwenda nazo vipi zile hatari. Kuna kanuni ambazo sisi tunatumia. Jambo la kwanza, ukishagundua kuna hatari, basi wewe jitahidi kuweza kuiondoa ile hatari. Uiondoe ile hatari isiwepo. Ikikushinda kuondoa ile hatari, basi pale wewe itakubidi sasa uweze kuipunguza ile hatari.
Kama ilikuwa kubwa, basi iwe ndogo. Ukishindwa kupunguza ile hatari, basi wewe itenge ile hatari. Unaweza ukaandika tangazo kwamba hatari huko usiende, kuna hatari, labda kuna shoti ya umeme au kuna utelezi, kuna kitu kama hiko. Kwa hiyo unaitenga, unaandika bango pale. Ukishindwa hivyo, basi iweke chini ya uwezo wako. Yani wenzetu wageni wanasemaga under control, inakuwa chini ya uwezo wako. Yani kama mbwa mkali, basi mfunge mnyororo, ukali wake unabaki pale pale, lakini wewe unakuwa umemweka kwenye mazingira ambayo unaweza wewe yani akawa chini ya himaya yako, hawezi kuleta fujo, au kajenga kama kifensi hivi, yani anakuwa chini ya uwezo wako. Jambo la tatu, katika upande wa umeme sahihi, unaangalia vile vile kitu tunaita polarite. Polarite ni zile alama ya jumlisha na kutoa. Kama unatumia kwenye upande wa DC, basi alama hizo mbili zinakuwepo. Sasa kuna wakati mwingine unaweka ule waya unaokuja kwenye mkono wa kuungia, unaweka kwenye alama ya kujumlisha, na kuna wakati mwingine unaweza kuweka kwenye alama ya kutoa. Ile inakuwa inakusaidia wewe kutoa matokeo tofauti katika chuma unachounga, na hivyo vyote vinakuwa vinaelezwa katika boksi ambalo linashika ile, linatunza zile elektrodi. Huwa kuna namba inaandikwa pale ambayo tutaizungumzia baadaye. Hiyo namba ndio itakwambia wewe utumie elektrodi, utumie umeme wa namna gani. Elektrodi ambazo tunatumia kuunga, ambao mtaani huko wanaziita stiki, ni kama hizi unavyoziona, kama hizi ambazo zinakuwa zinapatikana ndani ya maboksi. Kuna maboksi ya aina mbalimbali, yanaweza kuwa na rangi mbalimbali, lakini hayo maboksi yana maandishi. Maandishi makubwa tunayoyazingatia sisi ni maandishi ya namna mbili tu. Kwanza yanaandikwa hiyo elektrodi inaitwaje, alafu pili tunaangalia namba iliyoandikwa. Kuna namba nyingi tu zinaandikwa, kama hapa kwenye boksi unaweza ukaona kwa mbali, unaona kuna namba fulani imeandikwa E6013. Sasa mtu anaweza akawa anaona tu hii namba hii, kumbe hii ndio inaitambulisha hii elektrodi inatakiwa ifanyiwe nini au uitumieje. Kwa mfano, hapa nyuma huku ndio wanakoandika, unaweza kukuta imeandikwa hizi ndio elektrodi zinazotumika sana huko kwenye mitaa, kwa sababu ndio elektrodi zinazounga katika vyuma vya kawaida kabisa. Sasa ukikuta elektrodi imeandikwa namba namna hii, basi maana yake sasa unaanza hii hapa, hii maana yake hii ni elektrodi, yani inahusiana na mambo ya umeme hii. Lakini kuna namba hizi hapa, hizi 260, alafu tena kuna namba nyingine 13. Sasa hizi mbili zinaenda pamoja hizi maana yake ndio ugumu wa chuma ulivyo. Hapa maana yake ni kiwango cha chini, tukimaanisha kwamba ni 60,000. Yaani ukiona hivi tu maana yake ni 60,000 paundi kwa kila inchi moja. Yaani ukivuta ile mpaka ikatike itakuwa imefikisha paundi 60,000. Ndio hii namba hii unaoiona hapa ambayo imeandikwa kwenye elektrodi pale. Hii namba inaofuata baada ya hizi mbili kuzungumzia, hii inaofuata hii tunaangalia position. Hii tutaitamkaje? Kwenye position tuna maana kwamba unaweza ukaunga wewe muungo wa mlalo ambao ni flat, kama hivi kawaida mtu anaunga namna hii,
yaani anaunga hivi. Katika mazingira ya mambo yetu haya ya kununua vifaa, unaweza ukaenda dukani ukakuta electrode zipo kwenye boksi ambalo limeandikwa namba, na kuna wakati unaweza ukakuta umeenda dukani ukanunua electrode katika boksi ambalo halikuandikwa namba, lakini pamoja na kwamba halikuandikwa namba, lakini ukifungua ndani, ukichukua electrode yenyewe utakuta imeandikwa namba kwenye sehemu ya huku karibu na mwisho. Kwa hiyo ile namba wewe ndio utakaoitumia sasa kutafsiri utumie umeme wa namna gani na electrode hiyo inafaa kuunga kwenye position ipi. Jambo la tatu ni engo sahihi au pembe sahihi. Ile electrode lazima ilale. Sasa pale tunaangalia mambo mawili. Jambo la kwanza tunaangalia engo kwa upande wa kazi. Wakati tunazungumzia pembe sahihi ya electrode, unaweza ukakutana na chuma kama hiki ambayo hapa engo yake inakuwa nyuzi 90. Mwingine atakuwa anaunga hivi, kwa hiyo hapa engo yake ile electrode itakuwa hivi. Sasa itakuwa 45. Mwingine anaweza akajikuta anaunga hivi, ataka aunge hapa, kwa hiyo huyu naye atasimama hapa na electrode. Kwa hiyo engo yake sasa hapa huyu itakuwa hii. Yaani unaigawa kazi jinsi ilivyo, vile vile kazi tu jinsi ilivyo. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni spidi ya wewe jinsi unavyotembea na ule muungo wako. Ukienda haraka sana chuma kitakuwa kiayuki, na ukienda taratibu sana basi utakuwa wewe una toboa kile chuma au unajaza. Ushanipata? Sasa ukiwa unajaza pale unatoa muungo sio mzuri. Ukiwa uyayushi na maana muungo haushiki kwa sababu umeenda spidi kubwa. Jambo la tano ni gepu. Wakati wewe ukishaanzisha ule moto lazima uiinue electrode yako iache gepu kidogo. Gepu yenyewe kuipima kwake ni rahisi sana. Wewe angalia kipenyo cha ile electrode unaounga, sio kule kwenye gamba, pale kwenye kile kiwaya, basi ile ndio weka ndio gepu yako. Basi ukiwa unafuata vitu hivyo utakuwa unatoa welding nzuri au muungo mzuri. Sasa kwa mafundi wetu sisi utakuta siku ya kwanza akiunga akatoa muungo mbaya. Kumbe vitu vya kuangalia ndio hivyo vitano. Wewe anza kurekebisha kimoja kimoja. Rekebisha kwanza mwendo, unaona mwendo huu sasa. Ukiona mwendo bado unatoa muungo mbaya, basi unarekebisha kwenye upande wa kuseti umeme. Ukiona hapo bado unaenda vibaya, basi unaangalia gepu ile. Ukiona hapo bado unaenda vibaya, basi unaangalia engo ya ile electrode. Ukiona unaenda vibaya, basi unaangalia je, uchaguzi wa electrode ulikuwa sahihi? Hapo ukiwa unaenda na vitu hivyo ndio utakuta wewe sasa pale utakuwa kwanza kujifunza kwako inakuwa rahisi, kwa sababu utakuwa unaweza kujiangalia wewe mwenyewe. Kama mimi hapa nakosea, ngoja nikarekebishe kitu fulani. Vifaa muhimu vinavyohitajika katika biashara hii ni grinder, drill, meza maalum ya kukunjia vyuma na kutengenezea maua, tepu, square na vifaa vya kujikinga kama maski, boots, miwani, overall. Hata hivyo, kitu kikubwa zaidi ni muhimu sana kuangalia aina za mashine unayotaka kutumia, kwani zipo mashine za aina nyingi, lakini si zote zinazoweza kufanya kazi kwenye umeme wa mini grid. Huu ni mfumo wa uzalishaji wa uhifadhi umeme uliounganishwa kwenye mfumo mdogo wa usambazaji kwa ajili ya kikundi fulani au jamii fulani iliyojitenga. Umeme huu unaweza kuzalishwa kwa nguvu za jua, maji, upepo au biomass.
Kutokana na utafiti tuliofanya, mashine za kuchomelea za MA Inverter DC Arc zimeonyesha kuendana na umeme wa mini grid. Hivyo tunashauri kutumia mashine ya ZX7 315 MA Inverter DC Arc. Lakini ni muhimu zaidi kuomba ushauri wa msambazaji wa umeme kabla hujaamua kununua mashine yako. Unapokutana na mashine ya welding kama hii ambayo inaingiza umeme wa AC, lakini umeme unaotoka ni wa DC. Unaingia wa AC kwa sababu utachomeka katika umeme, na ukishaingia humu utakaotoka ni wa DC. Na utagunduaje ni umeme wa DC? Utaona huku kwenye sehemu za unakotokea utakuta kuna alama ya kujumlisha na alama ya kutoa. Hizi ndio zitakudhihirishia wewe kwamba umeme unaotoka huku ni wa DC. Na wakati wa kuchomeka kuna kebo mbili. Kuna kebo moja ambayo imekuja kwenye huu mkono. Hii unaweza ukaichomeka sehemu yoyote ile unaotaka, na hii inaokuja kwenye hii clamp hapa unaweza ukaichomeka sehemu yoyote unaotaka. Lakini sasa utakuta hizi alama zinakusaidia katika jambo muhimu kabisa. Unaweza ukabadilisha kwenye hii ya kuungia, hii yenye mkono wa kuungia, unaweza ukabadilisha ukaweka huku na ikakaa, ukachomeka huku na hii ukachomeka hapa. Hizi zitakuwa zinakupa matokeo tofauti. Unaweza wewe ukataka chuma chako kiayuke kuliko hii stick ya kuungia, yaani hii ikawa yayuki sana kama chuma, au unaweza ukafanya chuma kikayayuka, hii ikayayuka zaidi kuliko chuma. Vile vile unaweza kwa kubadilisha hapa, kwa sababu ule umeme utakuwa aidha uwe unadondokea au unarukia, yaani ndio mbadiliko unaofanya katika kubadilisha hizi hapa. Unaweza kurudi kinyume nyume au kaenda kimbele mbele. Ndio madhumuni ya kuweka hizi alama. Kwenye upande wa ukarabati au maintenance, kuna maintenance za aina mbili. Kwanza kuna ile ambayo unaweza ukaifanya baada ya mwezi au baada ya wiki mbili, lakini kuna nyingine unafanya kila siku. Lakini kikubwa zaidi tunachosisitiza sisi, usifikie kwenye kuitengeneza mashine ikiharibika. Inatakiwa wewe uilinde hii isiharibike, na kuilinda isiharibike inabidi kwanza uwe msafi. Vumbi unaweza ukakuta wewe unaliacha tu, vumbi lingine linakuwa lina mafuta, na vumbi lenye mafuta mara nyingi linaganda, likija jingine linaganda juu yake, nyingine linaingia ndani humu kwenye vitu vya humu ndani, inaweza kuharibika. Lakini vile vile usifanye kazi kwenye mvua na mashine kama hizi, kwa sababu maji yanaweza kuwa yanaanza kuingia humu yakaharibu vifaa. Vile vile utaweza kumkuta mtu mwingine ameunga chuma, kawaida ukikipata moto, kikiungwa kinapata moto, alafu akakitupia kwenye kebo, kinaunguza hizi kebo. Sasa kebo zikiungua, ujue zinakuwa hazina ili gamba ambalo linazuia umeme usitoke nje. Zikigusana zenyewe kwa zenyewe zinakuwa zimefanya shoti, mashine inapata moto bila wewe kujua. Unaweza ukakuta unaunguza hii mashine. Vile vile utakiwi kuifanyia kazi mpaka ikapata moto sana. Unafanya kazi inapumzika, kwa sababu ikipata moto sana inakuwa ubora wake unapungua, hata utoaji wa moto unapungua. Alafu usiwe mtundu wa fungua mashine yenyewe. Hii mashine ikiwa inafanya kazi iache kama ilivyo, lakini mwingine utaka utundu aone ndani kuna nini. Sasa ile nao vile vile inaweza kusababisha ukaiharibu.